Na sasa tuelekee katika jumba la Orange House ambapo kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anatarajiwa kuandaa mikutano na makundi tofauti. Raila atakutana na wajumbe wa Jubilee na ODM kutoka maeneo tofauti nchini. Miongoni mwao ni wale wanahama vyama fulani na kujiunga na ODM. Steven Leto yuko katika maeneo hayo na hivi sasa naungana nasi. Nimrod, kweli kwamba tumekita kambi hapa katika jumba la chungwa ambako kinara wa ODM Raila Odinga anafanya mkutano ama anafanya misururi ya mikutano na baadhi ya wajumbe kutoka sehemu mbalimbali nchini, wakiwemo baadhi ya wenyeji ama baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti ya Narok. Wengine nimewatambua kutoka maeneo ya Nyandarua, wengine kutoka kaunti ya Nyeri, na pia madhumuni ya wao kupatana hapa ni kupata tu mazungumzo na kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye mapema hii leo amempokea aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha TSP yake Mwangi Kiunjuri, Wangui Nganga, katika eneo la KICC, na Nganga naye akahama na wafuasi wake kujiunga na treni ya Azimio la Umoja. Lakini Nimrod, kwa upesi sana, mbona ni niandike kwa mate ilhali wino upo? Katibu mkuu wa chama yuko hapa, Edwin Sifuna, kwa dakika moja kabisa, hebu tueleze, je, kuna mikutano aina gani hapa katika jumba la chungwa? Na mjinsi vyoelezea watazamaji wenu ni kwamba hili treni la Azimio la Umoja linazidi kujaa kila kuchao, na sisi tumejawa tu na furaha na ile moyo ya shukrani, kwa sababu Wakenya wanazidi kuitikia huu wito ambao aliuanzisha kinara wetu Mheshimiwa Raila Odinga, ya kwamba inawezekana kuwa na nchi moja, inawezekana kwamba Wakenya waje pamoja ili kutathmini mustakabali wa nchi hii na kufanyia mambo yetu pamoja. So tumefurahi sana kupokea wale wageni ambao tumewapokea leo asubuhi katika treni hii. Leo hapa tuko na wenzetu ambao pia wanajiita Hustler Movement, walikuwepo ule upande mwingine, lakini leo wamekuja rasmi ili wajiunge na timu ya Azimio. Na tunazidi kuwaomba kwamba ni jambo la busara sisi wote kama Wakenya tuweze kuitana kwa kipamoja ili tuweze kuzungumzia masuala ambayo yanatukumba na tuweze kupata suluhu ya masuala haya. Naam, labda tu ugusie kwa sekunde chache maandalizi ya siku ya Ijumaa yamefikia wapi? Maandalizi yanazidi kunoga. Hivi sasa tunavyozungumza, vikosi vyetu ambavyo viko katika uwanja wa Kasarani vinazidi kupamba na kuhakikisha kwamba mambo yote yako sawa. Leo hii tumeweza kupatana na wale maafisa wa afya ambao pia wametuelezea kwamba tutaweka sehemu pembeni pale ya kuwapa chanjo wale watakaofika, watakaotaka kupata chanjo. Iwapo hujapata chanjo yako siku hii, utaweza kupata fursa hiyo. Na tunazidi kuambia kwamba waweke zile kanuni ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya ili kujilinda na janga zima la COVID. Hatutaki mtu yoyote apotee kabla hajamuona baba akiapishwa kama rais wa tano wa nchi hii. Asante, asante katibu. Naam. Naam, Nimrod, ni kauli tu ya katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna. Lakini kinara wa chama Raila Odinga bado hako kwenye mkutano wa faraga, na iwapo ama atakapomaliza mkutano huo, basi atajumuika na wajumbe hao ambao wamefika hapa na azungumze nao, na atakapozungumza basi tutajua ni yepi anayo ya kuhakikishia tu wale ambao wako upande mwingine wa mechi, basi atawaelezea nini ili waweze kuingia katika treni hiyo ya Azimio la Umoja, na vile vile kumunga mkono katika azma yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta katika kinyang'anyiro cha urithi wa urais katika mwaka ujao. Kwa hivyo kwa sasa, Nimrod, kwako studioni.